umeona hapa ndio unalipanga rent. Cheki mrembo kuja uone kama unaweza kuwa unamjua. Pesa bana. Wewe. Sasa. Poa. Uko poa? Lakini kuna shida yote? Ya rent. Hamchalipa. Hatujalipa nini? Hawa ni wabaya. Unajua mtama hapa. Excuse me. Hapa ni kulewa tu. Hapa mtama. Excuse me. Uwezi kuja unanisumbua na mabei wangu kwa au kiniambie ti rent. And mabe. I know that you shall pay. So, kanyanga barabara tafadhali. Si ulipe mimi niende. Kanyanga kubwa bwana. Sawa. Unajipa barabara. Excuse me. Na. Utajua ni kwangu. Guys, this being on April Fool's Day, we decided to do something special for you. Tulituma wasi akwe kama landlord, then tukamwambia aende akote nini rent kwa tenants, but it went out failed. Cheki vile hiyo prank ili fail, most of them waligundua, but check it out in the next video. Hey, bado kuna balance ya taa huja hapa. Sasa sikia, silipi na sisi na pesa. Na kama mnataka simniamshe kwa nyumba mnatoa mnatoa miezi 3 mniamshe kwa nyumba na sitoki na silipi 1000 na hiyo pesa sina. Unajua hapa si kwako? Na wakati ukimjia kumbuka atuko agree hivyo. Hiyo that's not the part of the policy here. Atuko agree hivyo. Ni utoa mtoke. Acha sana nikwambie sasa. Niambie. Mwenye nyumba sasa sikia, si hami na sitoki na silivyo pesa sasa. Umekataa? Eh. Sawa, acha sheria itachukua mkono wake. Acha ichukue mkono wake. Inakuanga nani ndefu mkono ndefu by the way. Kijana, unajifanya, unacheka nikiwa serious. Landlord nakwambia nitacheka kabisa. Silipi pesa. Sidi kucheka, lakini utalipa. Kwani wewe ni nani? Wacha kujifanya kichwa ngumu. Lipa kama wengine duniani. Silipi hiyo pesa. Sawa. Sina na silipi. Nikikuwa hata nayo sasa hizi. Ama utaki kulipa. Na kwambia tena in case nitapata pesa siwezi kukulipa plan hiyo. Sasa unataka tuishi hivyo? Hii nyumba ni ya mama yako, siende basi kwenu kaa huko. Hawezi kuwa tumekaa hapa na tumagreed hizi vizuri tutalipa rent hivi. Alafu mnaongea. Si wewe ndio unatupigia kelele hapa ukipiga ukiweka muziki kubwa kwa ndio unafikia hiyo inatumia nini? Muziki ni yangu ama ni yako? Sunwe yako uweke kwa nyumba. Hii ndio yani najaribu kukuambia pili asitume mingilisi juu yako. Au juu yangu. Sawa. Sasa juu basi imezidi nitanistima. Hiyo nitaachana na mia muziki, mambo ya muziki sasa. Na usinisumbue na 1000 yako. Unalipa 1000 sasa tumalizane na hiyo kesi. Nilipa 1000. Tafuta kijana tusumbuane. Yes, siwezi lipa. Sawa, tutaona. Tutaona kama utalipa. Tunaonana. Hii dunia ni ndefu. Sawa. Sawa.